حجابا بينك وبين الحق. اسكوبالي سوجوتي مالي متليم يناو تيو لتناتو نسابا يابو نقوه لتناتو إيوه اللي سباحه وزوية بكوبالي إيه تبوية إبليس اسكوبالي أبدا نيني كنتو مليزة إبليس كبتا Wow.
Umeuliza swali zuri. Naam. Ilikuwa kuna sehemu ilikuwa tueleze lakini dakika zimeona zimeenda jinsi. Naam. Kama time. Na kwa vile umeuliza, sio ruhusa tumie. Allah subhanahu wa ta'ala ile amri aliyoamrisha malaika wamsujudie Adam, ni maana wanamsujudia mwanadamu. Na sababu kubwa ya kusujudu ni ilmu. Sio ule mwili wa Adam. Ila ilmu alobeba Adam. Kutukufu alikuwa nao Adam na ilmu. Haikuwa yani ule mwili wake na sura yake na kimo chake Adam. La, bali ile ilmu. Mwenyezi Mungu aliposema fa idha sawaituhu. Taswiya ambayo ilikuwa ya kusudiwa na ilmu. Ndio tumeeleza katika aya nyingi Allah anasema ولما بلغ اشده واستوى اتيناه حكما وعلما وكملفه من ادم والعلم فهم ولا من ادم والعلم فايو ولipomsujudia adam imebaki heshima ile kwa kila mwanadamu aliyebeba ilmu wamemsujudia adam lakini lengo ni ilmu kwa hivyo kila aliye na ilmu ni haki malaika wanamsujudia bado wanaendeleza ile heshima ile baki pale pale. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa innal malaikata latadhu ajnihataha li talib alilm ridan bima yasna. Malaika huwa wanamkunjulia pawa zao anayetafuta elimu. Yaani kufurahi na ile lengo ambalo analitafuta. Kwa hiyo mwanafunzi anapokwenda kutafuta elimu, anapokwenda kusoma malaika ukujulia mbawa. Ni maana yani mfano mtu anapokuja wewe una kishali chako mtandikia akalie. Kuonyesha unampa heshima, si ndivyo? Kwa malaika wanakunjua mbawa, akanyaga juu ya mbawa zao. Kuonyesha yeye ana utukufu kuliko wao. Sababu ya ila ilmu. Mwanafunzi. Sasa alim ni zaidi. Mwanachuoni. Huyu mwanafunzi anasoma. Yule anayebeba ilmu. Heshima ya malaika ni kubwa zaidi. Kwa hivyo bado iko pale pale. Thank you.